Bonge ya dirisha. Tunavyosema Nyembeke Metal Welding Workshop watunaga mbambamba ndo kama hii. Kadirisha fulani simple sana, dirisha la kioo. Sasa hivi tupo kisasa zaidi. Unapata dirisha ambalo lina grill yake pamoja na shata kwa bei rahisi. Yaani utaona bora utengeneze hili kuliko dirisha la mbao. Maana gharama zinafanana tu. Kitu kinatoka kizuri, mtu wenyewe unaogopa. Yaani hapa unakuwa umepiga jiwe moja ndege wawili. Kuliko utafute dirisha la mbao kama hayo yana mtu analika, umeingia gharama mara mbili. Wakati hii hapa bei rahisi afu ni nzuri. Sasa ushinde wewe. Kwanza linavutia. Unajua kitu kizuri ni bora fundi mwenyewe ulisikia nacho. Ukilisikia nacho wewe fundi, na maana kwa mteja anapokuja inakuwa hamna maswali. Kikubwa ni fundi tu ulizike.